Karibu sana, manake umeangalia mechi kati ya Ufaransa na timu ya Poland. Ile timu ulikuwa unaishabikia kama imeumia pole. Lakini mechi ambayo tunaisubiri kwa hamu na ghamu sasa ndio ile. Na ndio inawadia. England dhidi ya Senegal. Kocha wa timu ya taifa England ambaye anaitwa Gareth Southgate ana mtihani kidogo katika kuteua kikosi chake cha kucheza kabla ya mechi hii ya duru ya 16 bora dhidi ya timu ya taifa ya Senegal. Marcus Rashford na Phil Foden ni miongoni mwa timu ama miongoni mwa wale wachezaji wa timu ya taifa ya England ambao wanaleta msukumo na pressure kulikweli kwa kocha ili mradi wapatiwe nafasi ya kwanza baada ya kufanya vizuri katika mechi waliocheza na Wales na kushinda 3-0. Ben White ndio mchezaji pekee ambaye anakosekana katika kikosi kwa sababu ya masuala ya kibinafsi, huku ikiwa upande wa Senegal tatizo lao kubwa hususan kwa kocha Aliou Cisse ni kwamba alikosekana katika kikao na wanahabari hapo jana kwa sababu alikuwa kwa na homa ambayo inamsumbua. Na assistant coach ambaye ni Regis Bogaet alisema kwamba jamaa hajihisi vizuri, kwa hivyo ndio akawa amechukua mahala pake kufanya mahojiano na wanahabari. Kwa hivyo akasema he let us take charge of training yesterday obviously with the instructions na to the players. Kwa hivyo akatoa masharti kwa wachezaji ni vipi wafanye mazoezi yale, na wana matumaini ilikuwa kwamba leo atakuwa katika benchi na anasema kwa sababu mechi ni usiku saa 4 basi shaka atakuwa freshi kupatikana uwanjani, na kweli tunaomba iwe hivyo. I can confirm ya kwamba ni mgonjwa, amesema temperature kidogo imepanda na anasema lazima walikuwa kuchukua tahadhari, ndio maana akaambiwa na daktari tulia tu room lale kidogo pumzike wakati unaendelea kunywa madawa. Na kuhusiana na kucheza, kiungo Everton Idrissa Gana Gueye atakosa hii mechi kwa sababu ana marufuku baada ya kupata yellow card mbili katika hatua ya makundi, na alipata yellow akicheza na Ecuador. Hiyo ndio basi ikampa marufuku kuelekea katika hii mechi, na ni pigo kubwa ili kwa Senegal. Lakini yote tisa. Kuna wale ambao wamewatizama England wakifanya mazoezi na na kuna wale ambao wanasema mazoezi ya England yameonyesha tu kwamba hii timu ina uwezo wa kwenda mbali, na Waingereza wenyewe wana imani ya kwamba itaweza kuiduaza Senegal, licha kwamba sisi kama Afrika tunasema Senegal piga mtu. Kwa hivyo mabingwa wa Afrika Senegal hawakucheza vizuri hususan dhidi ya Uholanzi, na pia dhidi ya Ecuador walijaribu kujituma kiasi. England walipumzisha first 11 yao kiasi katika mechi yao ya mwisho wa makundi, labda ni kwa sababu walikuwa wanafikiria zaidi katika duru ya 16 bora itakuwaje. Lakini kitakwimu England hawajawahi kupoteza hata mechi 7 za awali za kombe la dunia dhidi ya timu kutoka Afrika. Wamepiga timu za Afrika mara 4 na kutoka sare mara 3. Na mara yao pekee katika hatua ya muondoano ili mechi ambayo alicheza na timu ya taifa ya Cameroon ilikuwa kwa mwaka 1990 katika hatua ya robo finali, na England walishinda 3-2 lakini baada ya extra time, huku ikiwa magoli yalifungwa na David Platt na Gary Lineker akafunga penalty mbili. Hapo kwa penalty mbili usiniulize, lakini walipewa penalty mbili ndio wakaifunga Cameroon. England wanalenga kufika robo finali kwa makala mbili mtawalia za kombe la dunia kwa mara ya kwanza toka makala mwaka 2002-2006. The Three Lions wanashindana na The Lions of Teranga. Na Three Lions wameondolewa ikiwa 2 of their 7 rounds of 16. Yani kila wanaposhiriki duru ya 16 bora, England wamewahi kubanduliwa katika hii hatua mara mbili kati ya 7 kwenye shindano hili la kombe la dunia. Dhidi ya Wajerumani mwaka 2010, 4-1 kupitia kwa matuta, na dhidi ya Argentina mwaka wa 98. Unaweza kukumbuka hiyo. Mwaka 98 World Cup, hiyo mwaka 98 ilikuwa ina wazito watupu. Yaani 1998 World Cup ulikuwa unaweza kutaja national team zote, majina ya wachezaji wa hizo timu zote, na uko sawa, unawajua yani. African Nations wamepoteza mechi 8 kati ya 9 hatua ya muondoano. Yaani timu za kutoka Afrika zimepoteza mechi 8 kati ya 9 za hatua ya muondoano dhidi ya timu za kutoka Ulaya. Huku ikiwa mara pekee ambapo Mwafrika amewahi kutoboa katika duru hii ni pale Senegal ilipoipiga Uswidi katika duru ya 16 bora mwaka 2002. Hata hivyo, in all competitions, katika mashindano yote, England haijawahi kupoteza dhidi ya timu ya Afrika katika historia yao. Wameshinda mechi 14 na kutoka sare mechi 6. Leo Senegal wanapindua hii historia. Wacha tu yawache hapo. Senegal imefika katika hatua muondoano wa kombe la dunia kwa mara ya pili. Hapo nyuma ilikuwa kwa mwaka 2002 walipofika robo finali. Na hii ni baada ya kuipiga Qatar na Ecuador katika hatua makundi. Senegal sasa imeshinda ikiwa mechi 2 mtawalia.